Now, families and friends of individuals who lost their loved ones during a funeral where a wall collapsed in Miritini, Mombasa County, have lamented of their loss, urging both the government to intervene and help them as they lost people who were breadwinners. A dark cloud still hangs over Miritini, Mombasa County, as residents mourn the death of their loved ones who died while attending a funeral. Five people succumbed after a perimeter wall they were leaning on caved in. Ndambiwa alikuwa ni huyu mama na ameenda. Mimi nitafanya nini? Usaidizi wangu utakuwa aina gani? Sasa mimi nimeachiwa ulezi na sijui nitaupatana nani na sina kazi yoyote. Kwa hivyo naomba serikali inipatie msaada na watoto wangu vile nitawalea. The residents decried of the state of the wall, saying that the county had failed in regulating such a wall. Ni jambo ambalo linatia machungu katika moyo. Ya ile tunaiomba serikali yetu, katika serikali kuu na pamoja na serikali ya county, ituangalilie katika sehemu zile ambazo ni hatari katika maisha ya wakaaji. Mombasa County Boss Abdulswamad Nasir pledged to take action against those responsible and others with similarly dangerous constructions. We are going to recommend to the DCI and to the DPP ya kwa you endangering people's lives. Na walojenga ukuta ile ya jana pia, wao pia ndani. We are going to provide all necessary information to the DPP and to the DCI ya kwa hawa hata kama ni kwa charged with murder. A family which lost a member in the tragedy was forced to postpone the burial of their kin after police requested that his body undergoes a post-mortem examination. Yugen Nambeka, NTV, Mombasa.